vita kuwa baada ya hivyo. Mwenyezi Mungu tu hajamjalia yale mambo, hajamjalia. Baada vita kuja tu hivyo. Shawangu kuna tatizo liko wapi? Iwan, nisikilize. Nimesema vua nguo. Sitayari. Vua nguo zako zote. Hapa tuko kwenye vua nguo. Wewe vua. Vua. Ha! Haya. Astaghfirullah rabbi. Subhanallah. Hii balaa gani hili? Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sitapata kuona vitu kama hivi. Ha! Hii ni balaa. Ndiyo maana sopo nasema B1, nasema kwa mvua hazipatikani, mambo yanakuwa ni mazito, balaa hili. Ah, sijapata kuona balaa kama hili. Wallahi vile. Hebu toka nje. Halo mjomba, nisikilize. Nataka hela zangu za maana. Sasa hapo kuna sasa unaenda wapi? Eh? Oe sopa. Sopa sasa unaniachaje? Wewe. Mjomba bwana. Mjomba bwana. Hebu nitoke nje bwana, nitoke nje. Hebu toka nje. Mimi sitaki kuona balaa kama hili. Allahu Akbar. Vitu vya adabu kama sitapata kuviona katika maisha yangu. Ha! Alifuata nyumbani binti mzuri, kumbe ni mtoto wa kiume kabisa. Lijali kabisa huyu.